Comrade, comrade, please change in 2023. Yani comrade, amengoja landlord na caretaker wametoka ploti. Anaipa kitanda. Ni ya landlord, anauza. Unajua hizi nyumba ni sa 2K per month. Anaipa hii kitanda, anaenda kuuza. Then arudi, alipe rent. Yani anarudi kulipa huyo landlord rent kwa kitanda yake. Anaibia landlord kitanda. Then atarudi jioni kulipia rent. Hii imeenda. Hii imeenda.